Chapali juu hapo. Hawa watu wawili wanasema fahali ambaye fahali mbili, pole pole ni vijana. Fahali ambaye dume mbili wakimenyana nyasi ndiye naumia, sio? Sio? Sasa mimi nasema hatutaki nyasi yetu iumie hapa. Tunataka hii mambo ya uteuzi itakuwa kwa njia ya urafiki. Hakuna njia ya vita. Hakuna haja kubeba hii fimbo unakuja nayo kwa mkutano. Hawa sio maadui. Wanashindana tu. Mmoja yao atapita, mwingine atabaki, yule ambaye hata faulu atabadi mtu yetu. Unasikia? Kama ni huyu, huyu atamunga mkono. Kama ni huyu, huyu aunge mimi mkono. Sawa sawa? Tumeelewana vizuri? Hao wote ni watu wa chungwa na watu wa Azimio. Sawa sawa? Hatutaki kuona kama wafuasi wanapigana.